Siku kadhaa zilizopita tulitoa package ndogo ambayo ilikuwa ni package ya chord progression, lakini changamoto ambayo baadhi ya watu walipata ilikuwa ni jinsi ya kuweza kuadi package hiyo katika program unazozitumia. Leo nitakwenda kukuonesha ni jinsi gani unaweza kaadi ile package katika FL Studio. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Basi twende moja kwa moja kuangalia ni jinsi gani unaweza kaadi ile package katika FL Studio. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, ukidownload package itakuwa na muonekano kama huu hapa, ambao itakuwa ni kama zip file. Baada ya hapo utakachotakiwa kufanya ni kuiextract. Kwa hiyo ukiextract file itatokea ni faili kama hili hapa, ambalo ndani yake utakuta kuna mafaili mengine kama haya hapa. Sasa baada ya kufanya hiyo, utakuja kwenye FL Studio. Baadaye utakuja hapa kwenye option, alafu utaklik hapa kwenye file setting. Ukiklik file setting itatokea menu kama hii hapa. Sasa kwenye hii menu, hizi alama za mafaili unazoziona hapa ndio sehemu ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuadi ile folder unayotaka kuliadi. Kwa hiyo kama unavyoona tayari mimi nilikuwa nimeshaadi baadhi ya sample zangu. Kwa hiyo nitakachokifanya nda click kwenye hii hapa sehemu. Nikisha click itaniambia direction ambayo ile folder lipo. Kwa sababu unajua faili ambapo faili lipo kwenye disk E. Kwa nda click hapa kwenye this PC, baadaye ndakuja kuclick disk E. Ukiangalia vizuri utaliona lile folder ambalo tulikuwa tumeextract. Kwa hiyo ndali-click, baadaye utaklik folder lote, usiklik haya mafaili ya ndani. Ukiklik mafaili ya ndani yataingia mafaili ya ndani peke yake. Unachotakiwa kufanya ni kuklik ile folder ambalo limebeba haya mafaili mengine, ili na haya mafaili mengine ya ndani yaingie katika FL Studio. Kwa hiyo baada ya hapo nitaklik okay. Kama utakuwa umegundua hili ndio jina la faili ambalo tumeliadi, lakini hata ukiangalia huko pembeni utaona jina la lile faili ambalo tulikuwa tumeliadi limeshatokea. Ukishaona limetokea hapa, unaweza kali-cancel. Baada ya hapo sasa, jinsi ya kuitumia, unafungua ili folder, ndani yake ndio utakutana na haya mafaili mawili, moja ni major na lingine ni minor. Ukiklik kwenye major, hapa ndani utapata chord progression za major peke yake, na ukiklik kwenye minor utapata chord progression za minor peke yake. Kwa hiyo sasa wewe ni maamuzi yako, unataka kupiga chord progression ya aina gani? Chord progression ya major au chord progression ya minor. Kwa hiyo baada ya kuwa umefanya maamuzi unataka kupiga kodi gani, let's say kama mimi nimeamua nipige major, nitakuja hapa kwenye major. Baada ya hapo nitaklik folder ambayo nalitaka mimi. Nafikiri nilielezea hizi namba zinamaanisha nini. Hii namba ya kwanza inamaanisha kodi ya kwanza iliyopigwa ni kodi ambayo imepigwa kwenye noti ya kwanza ambayo ipo kwenye scale ya major. Na hii hapa namba 4 maana yake ni kodi ambayo imepigwa kwenye noti ya 4, na hii imepigwa kwenye noti ya pili, na hii imepigwa kwenye noti ya 5. Lakini pia tulisema kwamba ukiona zimeandikwa kwa herufi kubwa ujue hiyo kodi ni major, na ukiona zimeandikwa kwa herufi ndogo ujue hiyo kodi ni minor. Sasa nitakachokifanya nitakuja kwenye folder ambayo ni hili hapa, lakini kabla ya hapo nitaklik hapa ili niweze kuadi plugin ambayo nataka kuweka kodi yangu. Kwa hiyo nitakachokifanya, unaweza kaifungua tayari. Baada ya hapo unadondoshea kodi yako unayoitaka. Kwa hiyo kama unavyoona tayari kodi imeshatokea. Sasa kulikuwa kuna changamoto kidogo, kuna baadhi ya kodi nilikuwa nizipiga kwenye octave ya juu kidogo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzipiga octave ambayo unakuwa comfortable zaidi wewe kuisikia. Let's say hii hapa eneo ndo mimi napenda niisikie kodi yangu. Nikiplay itasikika hivi. Lakini pia unaweza kufanya vitu vingi sana. Unaweza kubadilisha hizi kodi kulingana na wewe unachokitaka ni kitu gani. Tukiplay itasikika hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi unavyoweza kuiadi Aroncademy Midi Package. Kama bado hujaipata, nimekuwekea link kwenye description hapo. Ukiklik utakuwa na uwezo wa kuidownload package yote na kuitumia kwa ajili ya matumizi yako mbalimbali. Basi kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo. Ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.